Kupitia akaunti yake ya Instagram nguli wa uchekeshaji kutokea nchini Tanzania, bwana Abdalla Nzunda almaarufu kama Mkojani bin Darwish, ambaye pia ni CEO wa kundi la sanaa la Mkojani Gang, ameomba radhi mashabiki zake kutokana na usumbufu uliojitokeza na kusema kwamba ni mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wake. Hii ni baada ya mmoja wa wanachama wake bwana Amini Samofi kumhusisha Mkojani, ambaye pia alikuwa ni bosi wake, kumhusisha na mambo ya ushirikina, kusema kwamba Mkojani amekataa kuhama kutoka kwenye nyumba aliyokodi kwa ajili ya kuifanya kambi ya wasanii wake wa Mkojani Gang, hata baada ya kubainika kwamba ndani ya nyumba ile kuna mti mkubwa na kwamba usiku kuna mtu anasikika akifagia chini ya mti ule. Bali na hayo, Samofi aliweza kufichua siri ya kambi ya wasanii wa Mkojani Gang na kusema kwamba hawalipwi kwa wakati, chakula ni mara mbili pekee na tena hawashibi, ambao anakasema pia mazingira na hali halisi ya kimaisha ya wasanii ni hali ngumu sana na wanapitia changamoto nyingi. Mvutano huu wa Mkojani na wasanii wake umesababisha shughuli za Mkojani Gang kusita kwa muda huu, tukizingatia kwamba hakuna kazi mpya yoyote iliyotoka ndani ya muda mrefu sana, kwamba kila siku kuna mgogoro, ameondoka msanii huyu, ameondoka yule. Na tukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wengi wamezielekeza lawama zao kwa Mkojani, wakisema kwamba hajui kuishi vizuri na wasanii, wengine wakidai kwamba tatizo hili ndo lililotokea kutoka pale alipoondoka Chumvi Nyingi, ndo matatizo yakaanza. Baada ya kuondoka Chumvi Nyingi akafuatwa na Mambwende, na baada ya Mambwende wakafuata wasanii wengine wadogo wadogo ambao majina yao yalikuwa ni madogo, ama wasanii ambao walikuwa bado hawajapata umaarufu lakini wameonekana sana kwenye movie za Mkojani Gang. Inasemekana kwamba wapo wasanii wengi wadogo wadogo ambao pia wameondoka kutoka kwenye kundi hili na bila sababu ambazo ni za msingi na sababu ambazo hazijulikani mbele ya mashabiki. Sasa Mkojani anasema kwamba hichi ni kitu ambacho kinamfanya aonekane mbaya mbele ya mashabiki na mbele ya umma, na ndipo alipoita wanahabari ili aje kueleza kila kitu kinachomsibu na kuvua zile lawama zote na kusafisha jina, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana miradi, ni mtu ambaye ni balozi wa kampuni fulani. Kwa hiyo ukimsingizia mambo ya uchawi unakuwa unamharibia lile jina lake. Lakini kutokana na changamoto na ama matatizo ambayo yapo nje ya uwezo wake, ameshindwa kukamilisha jambo lile ambalo alikuwa anafaa zungumze na wanahabari kueleza matatizo yanayomsibu, na ndo amekuja kwenye mtandao wa Instagram kuomba radhi kwa mashabiki pamoja na watangazaji, kusema kwamba hataweza kufika kwenye jambo hilo ambalo alikuwa amelitangaza hapo awali. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kusubscribe, like na kucomment.